Watu 21 wanauguza majeraha katika hospitali kuu mjini Malindi baada ya kuhusika katika ajali ya barabarani kwenye eneo la Kizingo kwa Mumba kwenye barabara kuu ya Mombasa kuelekea Malindi. Kulingana na afisa msimamizi wa hospitali kuu ya Malindi Dr. Job Gayo, wanne kati yao wamevunjika miguu katika ajali hiyo iliyohusisha matatu mbili ambazo ziligongana ana kwa ana mwendo wa saa 12:30 asubuhi. Dr. Gayo ameeleza kwamba kati ya majeruhi hao 16 ni wanaume, wanawake wanne na mtoto mmoja. Hizo mabonde ndo imekuwa chanzo kikubwa kwa hizo ajali kufanyika. Maneno unakuta dereva anajaribu kukwepa gari ingine, sasa ni kama anajaribu hataki kuingia katika hizo mabonde. Sasa unakuta gari mara ina roll, mara wanagongana. Sasa ajali zimekuwa nyingi sana. Maneno ajali ya leo bado iko hiyo region moja tu na ile ilikuwa juzi. Kwa saa hizi kama hospitali tumeona watu 21. Miongoni mwao ni wanaume waliokoma 16, wanawake wanne na watoto na mtoto mmoja. Katika hao majeruhi 21 kuna wale ambao wameumia wanne, wana mivunjiko, na hao ndio ambao tunasema wako hali ya kwamba wamepata severe injuries. Hao wengine wote wako salama na mpaka saa hizi hakuna ambaye amepoteza maisha, ama katika ajali hiyo hakuna aliyepoteza maisha yake.